kuelekea Rigathi Gachagua. Tuna senator wetu wa Machakos County, Mheshimiwa Agnes Kavindu Kodama. Karibu sana kupeana rambirambi zako. Thank you. Yes, sir. Kwa His Excellency Kalonzo Musyoka, family ya Mwaitu, na Mheshimiwa Waba, na Mheshimiwa Nangi Onde, na Mheshimiwa Waititu, Governor, baba yao. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biasia nundu wao kwata nuo unatuina nguo ndiye simadiko mama yetu, but I thank God for His Excellency Kalonzo Musyoka. Ni wewe atia ni tumwete ikanatuke madiko ni niasia ni mwisi tuina wea mwito wa impeachment ya His Excellency Deputy President Gachagua. Na ifye tutongwewe ni party leader witu. Accusations sio ndaina yetiwe nundo wa Mheshimiwa Gachagua. Nundo mutuse Mheshimiwa ana akitie kuandikiwa motion na anengwa ate sundu dhili indi ye na kipindi chumu vyu aetwe senate tuimu kulia makulio bako kethia na sungia nundu motion dhii nake ana akitie kutumika nikana withie ni wanaanganisha His Excellency Kalonzo wa Musyoka kurasi yake kuma central. Lakini ne anaanganundu aduni mama mie nesa kana wake tiotumika na mutuse ikulia daketikile kutumika ingi kana mukamba onomwe daketikile kutumika ni mundu ukwinyendea mokuma kuyambe ni asenyonde ni munonie a Deputy President Gachagua alitia wekeo me wa media yonde kila mundu anaona na wekeo wake wa ilo netisye wa andikwa magazetini na wa soma neto ya angai madhayo thandatu na ini kote ye maandikwa su senate iyo madhayo thandatu kumina ina na kumina itani measeke mbandu yekea andu maubitisya onake ngai daka kwekea mabitu maku pe mundu tenda kwekewa ningai mbaitu pe mundu onomo tenda kwekewa ningai pe mabitu manini matona kwekwa ni mundu ukethia mundu suti wa impeachment ni wakukanwa na uyo liendea tiwa lakini nengi nundu wa musumili wikie kwenda kwake hivi tunaitu tuliunga miena tuasia no niki nundu ema kukwe mundu waende kwetwe kisimba nikiu ni musumbi ni mwezi niki mundu kuta airport mundu kuta siyendu sionde wana asipiwe nye niende tubole na kanisa nundu ni tubola na angai ni wimba ni tubole na yake uyete nundu baendo baende etwe ona 2027 mutumio akaelio likaba any chance Kenya ni auction kana mwase atendi kongune na nae imbu kengana inene nechago na mwenye ni mutangie na mundu pe ni viute vya wala wailete yes emo ni elo vite vya wala wailete tuende eba hivi huka na mwendata aduma kuma na kuniesi muma na ambia ndika atate kuimpeach Gachagua nye ni anisi kuenda kwa mwene mbi wa Masaku na mwene mbi wa Kenya. Tiba siwa waidu ni asesi anasea mwaitu osaibi na mwaitu bala wabicha musi nenu mwene ndesia nundu mwaitu kweana na kisungu kila tuwe waba she has done good, she has done well, she has fought a good fight, she has kept the faith and she has finished her race. Kwa hivyo mwaitu ulane vyema na Mungu atusaidie na atubariki. Adumaka viyane ni vata nenu. Mwenenge tekura keli. Na mwendi ya amona, tiwo. Na ndia zana Mungu laza seneta haendi eva. Tiwo. Mwona nenu toko, wanoteniwe ba, muka manasekta nwe tiembeza Masaku. Wea wakwa ni
mwiti siangava na mbesa kuma national government ikoka nikanaka mwenzi andobo hii masilanga, malenu, masitali, makembe na andawa ni mwewe na nienda akula kuina vina ya zaibu na mbibu ya kanguno ya zaibu na mbibu ya nitumuwa na unduwa matakitali na niasangava na nune na nisi na matakitali na binosu mamina na nisi matakitali jume uyani na mbibu ya uyani nituende ya naumana niki mate uyani tiba siyoba ikuwa zano mwana waba nini uya wa senator wako wiku yola mwingiduiku kumu ina ma MCA na ngava na mweshimiwa mweshimiwa natende tiyola wake MCA natende tiyola wake na ngava na tiyoba endewe na wani tende tiyola wakwa basi kibindalea kikamu ikenesa saa sawa njena azanita ananyuona ume na imu mbika aneza nundu imundana na siyamo asandeni sana mwana wabariki na kuna za mweshimiwa Kalonzo wa Musyoka ziwekwe vizuri na mi azani mwezibi ala moka ama kuite kala kenu moka ama kuite this time round tuje na tuimea baikura siyo metu ikielebeni ni mweja mweshimiwa Kalonzo wa Musyoka isawa na mwitu nenga nusa titinzati ka mwiti isi kibila nundu ndeo diewe kana mbakate kinake asandeni sana na mwana wabariki. Asante sana senator. Mbaitu ni mwambiti kiliawe mwenyituwa kwa tome tuki tuenda umunengo umana na akiane ngane pole nondo aumete kuhu ya kwa Gachagua nati unge ni former governor wa Kiambu mweshiniwa wa Ititu karibu sana kwa ngane pole wachugaji wote mwiyaseo a familia ya Mr. Katiku tunapeana pole sana na tunafurahia kuona mama alikuwa na familia alisawa madume sawa sawa na sisi tunamwambia aende salama huko asalimie wale walitangulia mbele yake na aambie Mwenyezi Mungu asaidie nchi hii yangaa siasa itulie na wale wako kwa viti waweze kusaidia wananchi kama vile walikuwa wamesema. Mimi mnajua tomo business leta waititu ni mweze ni nai mzumbe bae bakazi kabete ni nai gavana wa Kiambu uyenda ndo mutabia sisi diyo tulishakua hii Ruto mnaona. Sisi tuliongoza kampeni ya Ruto tukiwa kwa UDA. Na ile uongo tulikuwa tumeambiwa mnakumbuka. Vile mahasira watasaidika, mama mboga, watu ya boda boda, ma pastors wote, hata hawa wachungaji wote walidanganywa. Mkumbuke vile hata hawa walikuwa wameambiwa, walimu wote, na mkikumbuka utakumbuka maagano ile alikuwa amesema ya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killing kabisa. Alikuwa amesema kwa wakati yake hakuta mtu hata mmoja ataweza kuuliwa na polisi akiwa hajapelekwa kotini. Pia alikuwa amesema hakutakuwa na ubomwaji wa manyumba na akaapa sisi tukiwa na yeye hiyo yote saidi aliingia alikuja akao mtu mwingine akipanua mdomo tu hivi ile anaongea yote ni uongo. Ikawa uongo throughout. Maisha hile tulikuwa natarajia hile iko rahisi, gharama ya maisha ikaongezeka. Watu wote wakakuwa wamekasirika sana. Akianzishwa na watu wetu wa Mount Kenya. Sisi tunaomba pole sana nyinyi ambaye mkuchagua Ruto. Zaabu tuliwaletea shida kubwa katika nchi hii. Tunaomba pole, mlikuwa mumeona. Na tunaomba msamaha kwa sababu hata tulikataa maneno ya Uhuru na alikuwa ndugu yetu.